kuzitaka swala na salam zimwendee kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo tulivyotangulia kutangaziana ya kwamba tutaanza kusoma kitabu chetu au risala ya al-usul thalatha au thalathatul usul, ambapo misingi hii mitatu ni lazima kwa mwanadamu kuifahamu, lakini sio kuifahamu tu na kuifanyia kazi. Ndugu zangu katika imani, vikao hivi tunavyokaa hapa msikitini, vikao hivi tunavyokaa kwa ajili ya kutafuta ilmu, kwa ajili ya kupata mawili matatu yatakayotupatia sisi faida katika dini yetu, ni vikao ambavyo haviendi hivi hivi, na wala muda tunaotumia ni muda ambao hauendi bure bure, bali muda huu tunaotumia kukaa hapa chini kusikiliza na kupata ilmu, basi muda huu ni mzuri zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, muda ambao au kiasi ambacho laiti kana kwamba yule ambaye atakayekuwa anaswali na baada ya swala akawa anatoka haraka kwa ajili ya kwenda kuendeleza usingizi wake, au yule ambaye aliyelala nyumbani akashindwa kuamka kwa ajili ya kuja kukaa katika vikao hivi, laiti kana kwamba angelifahamu ubora unaopatikana katika vikao hivi, basi asingefanya hivyo, na kwa haraka sana angekuwa anawahi kuja msikitini kwa njia yoyote ile, hata kama ni kwa kutambaa, angekuwa anakuja msikitini kwa ajili ya kuhudhuria vikao kama hivi. Ikhwata al-iman wal aqida, ndugu zangu katika iman, inna min a'zami ma yutaqarrabu bihi al-'abdu ila Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-ilmu an-nafi'. Hakika katika mambo makubwa zaidi ambayo mja atakuwa ni mwenye kujikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ilmu yenye manufaa. Katika mambo makubwa ambayo mja atakuwa ni mwenye kujikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ilmu yenye manufaa. Walidhalika, na kwa ajili hiyo sasa, kana hadha huwa awwalu ma sa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li nafsihi. Swala hili la ilmu yenye manufaa ndio lilikuwa jambo la kwanza kabisa ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliloliomba kwa Allah tabaraka wa taala, na alilokuwa akiomba mara kwa mara kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya nafsi yake. Imethibiti katika moja ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiomba dua na kusema, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Ewe Allah, hakika yangu mimi ninakuomba ilmu yenye manufaa na mimi, ninakuomba ilmu yenye manufaa kwangu mimi, wa rizqan tayyiba, lakini pia vile vile ya Rabbi ninakuomba rizqi iliyokuwa nzuri, wa amalan mutaqabbala, lakini pia vile vile ya Rabbi
ninakuomba unipatie matendo au ujalie matendo yangu yawe ni matendo yenye kukubalika zaidi na ni yenye kukubalika mbele yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukizingatia katika maombi haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza ambalo alilokuwa akiliomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ilmu yenye manufaa, akiwa anafahamu moja kwa moja kwamba jambo ambalo mja atakuwa ni mwenye kujikurubisha nalo zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hii ilmu yenye manufaa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya maneno pia yaliyothibiti kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya maombi aliyokuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amkinge na vitu fulani, jambo la kwanza aliloliomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aliliomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kukingwa na ilmu ambayo haina manufaa ndani yake. Lithibiti katika moja ya maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba na akisema kwamba Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min aynin la tadma wa min nafsin la tashba wa min du'ain la yusma wa min amalin la yurfa. Ewe Allah, hakika yangu mimi ninakuomba au ninajilinda kwako min alilmi la yanfa, kutokamana na ilmu ambayo haina manufaa na mimi, haina manufaa kwangu mimi, lakini ninajilinda kwako ya Rabbi kutokamana na moyo ambao hauna unyenyekevu kwako wewe Mola wangu mlezi. Wa min ainin la tadma, lakini ya Rabbi ninajilinda kwako ewe Mola wangu mlezi kutokamana na ukavu wa macho yangu ambayo hayalii kwa ajili ya kujutia makosa yake ambayo yaliyokuwa akifanya au yanayofanya na nafsi yangu. Ewe Allah, pia vile vile ninakuomba unilinde na nafsi ambayo haikinai na wala haitosheki na yale ambayo inayopata. Kwa hiyo katika maombi haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiyaomba, tumekuja kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza alilokuwa akiliomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ilmu yenye manufaa, na jambo ambalo alikuwa akiliomba Allah amkinge nalo ni ilmu ambayo haina manufaa ndani yake. Lidhalika, na sisi ambao tunaotafuta ilmu, tutafute ilmu ambayo itakayokuwa na manufaa kwetu sisi. Walihadha alilmu nafi', na kwa ajili hii sasa ilmu yenye manufaa la budda an yakuna an thalathati mawadhi'in, ni lazima ilmu yenye manufaa iwe katika sehemu kuu tatu kwa yule mtu ambaye atakayekuwa anatafuta ilmu yenye manufaa kwake yeye. Tumeona katika mambo ambayo mja atakuwa ni mwenye kujikurubisha nayo zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ilmu yenye manufaa. Sasa ni vipi mja atakuwa na ilmu yenye manufaa kwake yeye? Ni vipi yule anayetaka kutafuta ilmu atapata ilmu yenye manufaa kwake yeye? Atumie njia gani au ni wakati gani anatakikana yeye awe na ilmu yenye manufaa? Kwa mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutafuta ilmu na kuhitajia ilmu yenye manufaa kwake yeye, ni lazima azingatie vitu vitatu katika hali tatu. Hali ya kwanza, inabidi azingatie vitu kadhaa, ambapo vitu hivyo itabidi avizingatie kabla hajaingia kwenye kuitafuta ilmu. Kwenye hali ya pili, mwanadamu huyu au mja huyu inabidi azingatie vitu kadhaa wakati yupo ndani ya utafutaji wa ilmu. Ima jambo la tatu au hali ya tatu inatakikana awe nayo mja huyu mwenye nia na utu wa kuitafuta ilmu, inatakikana atafute au atafute ilmu yenye manufaa au azingatie vitu kadhaa baada ya kuwa ameshapata ilmu. Sasa hapo ndiyo mtu atahesabika kwamba atakuwa amepata ilmu yenye manufaa.
Ni vitu gani ambavyo mtu anabidi avizingatie kabla ya kuitafuta elimu yenye manufaa? Kitu cha kwanza ambacho mtu inabidi akizingatie kabla ya kutafuta elimu yenye manufaa, inabidi azingatie kwamba ile elimu anayoitafuta isiwe ni kwa ajili ya kujionyesha kwa watu fulani, kwamba mimi nimekaa katika hii qarya au katika hichi kijiji hakuna msomi. Laiti kana kwamba mimi ningetoka nikaenda kuitafuta elimu huko, nikirudi hapa kijijini kwangu au nikirudi hapa mtaani kwangu, watu watakuwa wananiheshimu sana. Kwa hiyo huyu mtu atahesabika kwamba ameenda kuitafuta elimu kwa kuja kupata heshima katika kijiji chake au katika familia yake, na huyu hata kama akitoka kwa ajili ya kwenda kuitafuta elimu yake haitahesabika kwamba ni elimu yenye manufaa, kwa sababu hajaitafuta kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Inatakikana mtu atafute elimu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala peke yake, asitafute elimu kwa ajili ya kujionyesha mbele za watu, asitafute elimu kwa ajili ya kutafuta sifa na kusifika na watu fulani. Kwa hiyo elimu yenye manufaa, jambo la kwanza kabisa inatakikana mtu azingatie kabla hajaenda kuitafuta elimu yenye manufaa. Na namna yenyewe kuzingatia, atie nia kwamba ninatia nia huku ninapoenda, au hii elimu ninayoenda kuitafuta ninaenda kuitafuta kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia vile vile ninaenda kuitafuta elimu kwa nia ya kuondosha ujinga niliyokuwa nao mimi, na kwa nia ya kuondosha ujinga waliokuwa nao watu walionizunguka katika kijiji changu au katika sehemu yangu au katika familia yangu. Hii ndiyo nia ambayo ni nzuri. Wanawazuoni wamependekeza kwa mtu ambaye atakayekuwa ni mwenye kuitafuta elimu, atafute elimu akiwa na nia ya kuondosha ujinga wake yeye mwenyewe kwanza kabisa, lakini pia vile vile aondoshe ujinga wa familia yake na watu waliomzunguka katika nyumba, kijiji, mtaa na sehemu iliyomzunguka kwa ujumla. Hii ndiyo nia ambayo wanawazuoni wamependekeza kwa mtu ambaye atakayekuwa ni mwenye kutafuta elimu, ili apate elimu yenye manufaa, asome kwa nia hiyo. Lakini katika vitu ambavyo inabidi mtu avizingatie katikati ya utafutaji wake wa elimu, inabidi azingatie kile anachokisoma. Je, kimejengewa katika misingi na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume? Ukiona kwamba kitu unachokisoma hakina ujenzi mzuri katika misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ujenzi mzuri uliojengewa na msingi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi ukae ukifahamu ya kwamba ilmu hiyo utakayoitafuta kwa namna yoyote ile utakayoitafuta, ilmu hiyo haitakuwa na manufaa kwako wewe hapa duniani na mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ilmu iwe na manufaa kwako wewe, ni lazima ilmu ile iwe imejengewa kwa misingi ya Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na sunna na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hichi ni kitu cha kuzingatia mtu akiwa yupo katika ule utafutaji wake wa ilmu. Ama kitu cha tatu ambacho mtu inabidi akizingatie ni baada ya kuwa ameshaitafuta ilmu na tayari ameshaipata, ili ile ilmu iwe ni yenye manufaa kwake yeye, inabidi aitoe ile ilmu na aifikishe kwa watu kwa uthibitisho wa maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, ballighu anni walau aya moja tu ambayo mtakaokuwa na ujuzi nayo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ni hali tatu ambazo mwanadamu inatakikana awe nazo hali hizi katika utafutaji wake wa ilmu, na ni hali ambazo mwanadamu akiwa nazo ilmu yake basi atakayokuwa anayetafuta itakuwa ni ilmu yenye manufaa kwake yeye. Na tumefahamu hapo mwanzo ya kwamba ili mwanadamu ujiweke karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala, ni lazima wewe mwanadamu
upate ilmu yenye manufaa, ilmu ambayo itakayokuwa na manufaa kwako wewe hapa duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fashraful ulum, basi katika ilmu ambazo zilizokuwa ni bora zaidi kwa mwanadamu kuanza kujifunza nazo hizo ilmu ni ilmu tauhidi, ni elimu ya somo la tauhidi, bi'tibari anna sharafa al-ilmi bisharafi al-ma'lumi, kwa kuzingatia kwamba ubora na utukufu wa ilmu ni utukufu wa kile kitu ambacho mtu ametaka kukifahamu, ni utukufu wa kitu ambacho mtu anataka kukijua zaidi. Wa ashrafu ma'lumin huwa ar-rabb subhanahu, na kitu kilichokuwa bora zaidi mtu kuanza kukifahamu, inatakikana mtu aanze kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, wama yajibu lahu wama yunazzahu anhu. Na katika vitu ambavyo inabidi mtu avifahamu ni kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na kufahamu yale yote ambayo yanayotakikana yeye kufanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala, na inatakikana afahamu sifa ambazo Allah ameepukana nazo, wa wahyuhu subhanahu ila rusulihi. Lakini pia inabidi mtu afahamu wahyi wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa akiuteremsha kwa mitume wake, wa amruhu wa nahyuhu wa thawabuhu wa iqabuhu. Lakini pia vile vile mwanadamu anatakiwa afahamu maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo ya Allah tabaraka wa ta'ala, afahamu thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala, na afahamu ya kwamba kuna iqab na adhabu, na thawabu hazipati isipokuwa ni yule ambaye atakayekuwa ameingia au amefuata njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameelekeza, na adhabu haimfikii isipokuwa mtu ambaye ameamua kufuata njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wameikataza kwamba njia hiyo tusipite. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa la mtu kulifahamu, ambalo ni muhimu zaidi mtu kufahamu, ni kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kiundani, na yale yote ambayo Allah ameamrisha kwetu sisi tuyafanye, na yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha sisi tusiyafanye, tuyawache mambo hayo. Na yote haya ndugu zangu katika imani hayapatikani isipokuwa yanapatikana katika somo hili tuliokuwa nalo mbele yetu, somo la tauhidi. Na mutunu tauhidi kathira, hivi vitabu na hizi matni za tauhidi ziko nyingi sana. Minha, miongoni mwazo hizi mutunu tauhidi ni hii matni ambayo tumekusudia kuisoma, thalathatul usul au al-usul thalatha, misingi mitatu. Hii ni katika risala ambayo imetungwa na Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab Suleiman ibn Ali at-Tamimi rahimahullahu rahmatul abrar. Ni risala ambayo imetungwa na Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Huyu ni moja katika orodha ya masheikh ambao ni wa ahlu sunnati wal jamaa, na ni vizuri zaidi mtu atakapokuwa anataka kusoma tauhidi yake, na mtu anapotaka kumfahamu vizuri Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na yale yote aliyoamrishwa na Allah tabaraka wa ta'ala na yote aliyoamrishwa na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni yeye kusoma vitabu vya tauhidi, vitabu ambavyo vimetungwa na ahlus sunnati wal jamaa na mashekhe wa ahlus sunnati wal jamaa. Kwa sababu unaposoma vitabu ambavyo vimetungwa na watunzi wa ahlus sunnati wal jamaa, basi ukae ukifahamu kwamba ndani ya vitabu hivyo hautakaa kuja kupoteza kamwe, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo wamejitahidi wanawazuoni wetu wa ahlus sunnati wal jamaa ni kukielezea kitu na kuleta dalili ya kile kitu ambacho wao wamekielezea kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na dalili ambayo iliyokuja kutoka katika sunna na hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pia vile vile katika risala yetu hii tuliyokuwa nayo hapa mbele, al-usulu thalatha, mtunzi wa kitabu hichi
alielezea mambo kadha wa kadha, lakini pamoja na kuwa ameelezea mambo hayo akawa analeta adilla na dalili tofauti tofauti kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na ahadith za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu anaposoma vitabu kama hivi, vitabu vya wanawazuoni wa kisunna wa ahlus sunnah wal jamaa, basi asiwe na mashaka katika usomaji wake wa hicho kitabu. Ni tofauti na mtu ambaye akiwa anasoma kitabu ambapo kitabu hicho kina mashaka kwa yule mtunzi wake. Je, ni katika ahlus sunnah wal jamaa au sio katika ahlus sunnah wal jamaa? Ukiona kitabu hicho ambacho unachotaka kukisoma wewe sio cha ahlus sunnah wal jamaa, basi ukae ukifahamu kwamba ndani yake ni lazima kutakuwa kuna udanganyifu ndani yake. Kwa hiyo ili tusome na ili tupate ilmu yenye manufaa kwetu sisi, tusome na tuwe na nia nzuri katika usomaji wetu, lakini pia vile vile katikati ya usomaji wetu tuzingatie vitu viwili. Je, masomo haya tunayosoma yamechimbuliwa kutoka sehemu gani? Yamechimbuliwa kutoka katika sehemu sahihi au chimbuko lake ni katika sehemu ambayo sio sahihi? Na baada ya kuwa sisi tumesoma kile tutakachokuwa tumekisoma, ili ilmu iwe ni yenye manufaa kwetu sisi, tufikishe kile ambacho tulichokuwa tumekisoma, hata kama kina faida ndogo sana, ifikishe hiyo faida ndogo uliyoipata kwa mtu ambaye hajaipata hiyo faida na mtu ambaye hajapata wasaa wa kukaa chini na kusoma ile faida ambayo wewe uliyoipata. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwa kupitia kitabu hichi tulichokusudia kukisoma ilmu yenye manufaa ndani ya kitabu hichi, lakini tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kile tutakachokisoma kiwe ni katika moja ya vitu ambavyo vitakavyokuwa ni sababu ya sisi kuwafikishia watu wengine na kuwaondoshea ujinga watu wengine ambao hawafahamu masala kadhaa wa kadha katika dini yao. Kwa hiyo baada ya mukaddima huu na utangulizi huu wa kufahamu umuhimu wa ilmu na ni namna gani mtu atapata ilmu yenye manufaa kwake, basi kesho insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaanza kufunua risala yetu fupi na risala yetu ndogo ambayo imeelezea al-usulu thalatha. Hadha wa sallallahu wa sallam wa barik wa an'am ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.